20 hours Pokot, mwana wa Tanzania, aikali ako uhamwa na MCA wao, David Aleikulem, ni mashokete gatho kuona, Thayu ni Guchokereria. Katika mpaka ya Tanzania na West Pokot, na tumekuja sababu ya mambo ya kanisa. Hapa pia ni sehemu ambaye imekuwa kwa muda mrefu sehemu ambaye ilikuwa na hakuna amani, lakini sasa tumejumuika hapa kwa sababu kuna amani. Anakora ogwa, kora na madhina maria marahetokira, tako dhonde kafarafara, na wakiwa shukuru, oria odhiete na mbere, getha aruto amwa na Uganda na chanzo ya konyitana, hamwane Thayu na goteidhika. So area hii bado kuna challenges mingi sana, kuna mabarabara bado inahitaji kutengenezwa. Kuna shule hii ya border school ilijengwa na county government ya West Pokot, pia inaendelea lakini haitamalizika, na nafikiri serikali pia iko na mpango ya kumaliza hiyo, ili kwamba wale watoto wetu wa upande wa Uganda, upande wa Tanzania na wa Pokot wakuje pamoja, ili sasa hii amani tuone kwamba imetuletea faida kabisa katika sehemu hii. Goko akehoya atongoria ao kunyitanira nigetha mahote kuthina mbere, ona makirora andu arya mikaraga muhakeini ni marenda uteithio na guteithika kumana na thina uria makoretwo naguo kumana na mbara ya tene. Kwa hivyo bado nauliza viongozi wote wa upande wa Tanzania, upande wa Pokot, hasa mjumbe wetu Kapenguria na pande wa NDBS wawe pamoja, ili kuona kwamba hii shule, hizi mashule na maendeleo ya sehemu hii ambayo iko kwa mpaka, kuona kwamba watu wetu wameinuka, kwa sababu imekuwa nyuma sana kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu ya ile mambo ya vita ya kitambo. So sehemu hii inahitaji challenges, inahitaji usaidizi sana. Goroshiao ni shokete na ikeno ona Thayu, na gotile siyasa ila tafanikira kanitheine, makio na mena wete kio, na gotide kira mwena oshio. Geri fatera otana TV mwena wa Tanzania. So sehemu inahitaji challenges, inahitaji usaidizi sana. Otherwise tukanisa, na tumekuja pia kuona kwamba roho zetu pia leo imekuwa mzuri, japo kuwa watu wamesema kanisa hakuna siasa, na hakuna siasa kweli. Tumekuja tu kujumuika na watu ya kanisa, kama sisi pia ni Kristo. So tuko hapa kwa mambo ya kanisa, na tukiwa kanisa pia, kwa sababu kuna challenges kanisa, lazima pia tunaitikia kama viongozi, kwa sababu kanisa inatutegemea na pia tunategemea kanisa. Otherwise nishukuru, asante. Geri fotera utana TV mwana wa Tanzania, ngete kata Wanjiko Wamburu.